Manchester United, Liverpool deserved the win. Man City kupiga Manchester United, wali deserve that win. But when it comes to Watford kupiga Manchester United, that was out of order completely. Marekewa. Santi sana my brother. Na wacha niwapatie breaking news sasa hivi. Naona kwamba Manchester United have decided to sack Ole Gunnar Solskjaer after a crisis meeting. Na wanasema kwamba Darren Fletcher will be taking over on an interim basis. Joel Glazer aliambia officials wake wajaribu kutafuta sana sana Zinedine Zidane aje. So inaonekana kwamba after that board meeting ya jana, after game ya Watford, Man U wanasema kwamba ni kama watamfuta Ole Gunnar Solskjaer. Tuuliza, shida iko wapi?